anaitwa Martin Fred Nyambalia, mume wa Emiliana Ernest. Tuko hapa kama kufurahia ndoa yetu ambayo tumefunga juzi Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 6 2019. Tuko hapa kwa ajili ya kufurahia moments zetu na kukumbuka vile vyote vilivyotokea siku hiyo. Kaeni nasi. Unajua bwana, kuhusu swala la suti la amini suti ya blue, na rafiki yangu mmoja anaitwa Rafaeli Charamila, kama ndugu yangu, yeye ndo alileta hiyo idea. Leta idea ya suti, na hata fundi, hii ni siri nakwambia, hata fundi yeye ndo alinitafutia. Bwana mmoja yuko Dodoma huko. Tutaweka details zake baadaye kama akituruhusu. Nilitumiwa aina nyingi sana ya suti. And of course yeye alipendekeza hiyo, na niliuliza baadhi ya marafiki zangu, niliwatumia aina tofauti tofauti ili wanipe, yani nione idea kama zinagongana, ila wote walichagua aina ya suti ambayo mimi nilikuwa naifikiria na yeye alipendekeza. So nikaona kwa nini tusijaribu kitu kipya. Hiyo idea kwanza yeye alikuwa amechagua kuchukua shela hapa kwenye mji wetu, ila mimi sikurizika kwa sababu niliona shela nyingi. Mwanzo kwanza tulikuwa na idea ya kukodi shela hapa hapa, ila tuliwaza tukaona shela nyingi za hapa tukikodi, ina maana ile harusi, harusi nyingi za hapa wamekodi zile shela, so tutakuwa tunarudia kitu cha watu, unaona. Nilimpa rafiki yangu mmoja huyo Rafa, nilimpa kazi ya kuenda kunitafutia mji tofauti kabisa shela nyingine tofauti, na sikumwambia wife, ni msurprise tu. Nikamwambia siku ya kama siku moja kabla ya kusafiri, nimwambia tutaenda kutafuta shela Arusha, na kama surprise Rafa naye akanisurprise mimi kwa kutafuta duka jipya kabisa ambalo walikuwa wamefungua mzigo kutoka China. So tulipata shela mpya ambayo ilikuwa haijawahi kuvaliwa na bibi harusi yoyote. Tulipofika, kwa kuwa ndo walikuwa wanafungua mzigo wanapanga na nini, alijaribu shela nyingi sana kwa sababu ya hali yake ya ujauzito. Shela nyingi zilikuwa hazimkai vizuri, na zingine zilikuwa either zinamfit lakini hapendezi. Hiyo shela alivyojaribu mwanzo, alicomplain kwamba kwa sababu ilikuwa na kamba nyuma, kama uliona alikomplain kwamba inambana mtoto, kwa hiyo hafeel comfortable. So nilimwambia hapana, kwa kuwa ina kamba wataangalia jinsi ya kuadjust, tuchukue hii. Tukapata advantage mbili, either tuikodi au tuinunue. Nikafikiria, nilikuwa nimeshakubali kuikodi, lakini mwisho huyo dada alikuwa amemwachia binti yake auze, yeye amerudi China kuchukua mzigo mwingine. Nikamwambia kwa nini usiongena na mwenye duka, nikajaribu kumpigia tuangalie kama naweza kuinunua kabisa. Unajua hamna kitu kizuri, mimi nimenunua suti yangu, lakini bibi harusi nianze kumkodia shela ambalo akimaliza sherehe anatakiwa kulirudisha, waili ile ni kama kumbukumbu kwake kwamba wakati nafanya kitu fulani nilikuwa na hiki kitu. Kona sawa, unajua sisi sio matajiri, tuna upungufu wa vitu fulani, lakini niliona kwa nini asifurahie na yeye siku yake kama mimi ninavyofurahi. So tuliangalia tukaona, yani shela nzuri, sawa ilikuwa bei ghali, lakini tulichukua. Kuhusu Naji Saloon, kuna kitu ambacho labda hata Naji mwenyewe hafahamu. Tulikuwa tuna options nyingi, tulitaka kuwa tofauti kidogo.
nijaribu kufanya communication na makeup artist kutoka Arusha kama watatu, wanne. Nilifanya contacts na Naji mwanzoni kabisa, labda miezi mitatu kabla, ili kumuandaa kisaikolojia. Nikamwambia nataka kufanya kitu, lakini nataka kitu tofauti. Lakini haikunipa amini boda ya mimi kuacha kufanya contacts na watu wengine, sababu tulikuwa tunahitaji kitu bora. Nilifanya contact na watu wa Dar, watu wa Arusha, and of course rate zao zilikuwa zinalingana. Lakini nikafikiria Naji ni kama rafiki kwetu, na unajua kuleta mtu mpya kutoka mbali inakuwa ni ngumu kidogo kuelewana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tulikaa na wife hapa, tukashauriana kwa nini tusifanyie hapa hapa, na tuka deal na Naji kwa sababu ya ukaribu wetu pia, ila tu tukamuelekeza jinsi yeye anavyotaka. Unajua mimi siwezi kutoa idea ya yeye akambweje, unaona, ni siku yake, yeye ndo anatakiwa kupendeza. Niliamua kwenda saluni, haina jina kabisa hiyo saluni, ila huyo jamaa mimi nimenyoa kwake almost miaka 12 tangia niko nadhani sekondari. Anaitwa CI Ilonga. Yule jamaa bwana ni mzuri, yani saluni ni very local, and uwezi kuamini ananyoa kwa shilingi 1000 tu, ila kwa ajili ya kitu anachokifanya mimi huwa nimezoea namlipa zaidi hata mara tatu mara nne ya kile ambacho anastahili kulipwa, kwa sababu ya ubora wa ile kitu au kazi anayoifanya. So niliona haina haja, kwa sababu ya siku yangu muhimu, haina haja ya kuchagua saluni nyingine kwenda kufanyia kazi, wakati na mtu ambaye nimemwamini zaidi ya miaka 12 ananinyoa na sijawahi kucomplain. So nilienda kwake siku moja kabla, kwa ajili ya kuokoa muda, nilienda kwake siku moja kabla jioni, nikanyoa mida saa 11 hivi. Tukawa tumenyoa pale, nikamlipa, but best man wangu alinyoa siku ya pili baada ya kuona nilivyofanywa mimi. Akaona hata ile saluni yeye aliyokuwa ananyoa hawawezi kufanya hivyo, japo alikuwa analipa gari. I mean scrub tulifanya Pentagon saloon, kwa sababu mshikaji yeye anajua kunyoa tu, hana watu wa scrub na vitu vingine, kwa sababu ni local saloon. So tuliamua kwenda Pentagon kwa sababu ilikuwa rahisi kwa ajili ya movement za watu wa kamera na nini. Ilikuwa rahisi sana kwa watu wa kamera kufika kwa Naji kwa ajili ya bibi harusi na kuwa Pentagon kwa ajili yangu na msindikizaji wao. Location zilikuwa nyingi sana, mpiga picha wangu alinipa location, videographer alinipa location, mi pia nilikuwa na location. Huwezi kuamini, mimi na videographer tulivotoa ile location tulienda pamoja, and nilivomshirikisha mpiga picha wangu kuhusu location, naye alionyesha kuafiki, akasema kama ile sehemu ambayo yeye alikuwa amefikiria imesha deal na watu wengi sana, so itakuwa ni kitu ambacho sio unique. Unaona, location yenyewe ilikuwa ni Asmoren. So tulienda pale kwa sababu ya kupata kitu cha utofauti kidogo, alafu ni hoteli mpya, japokuwa ilikuwa ni gari kushute, so tuliamua hivyo. Alafu tulichagua pia Good Life Hotel, kwa hiyo kwa sababu zote ni hoteli mpya alafu ziko karibu, unaona, tukaona mandhari ni nzuri, chakula ni kizuri, hasa Good Life chakula ni kizuri, na of course mzee Twiga ni family friend na mzee wangu mzee Freddy. So tuliona kwa nini siwe pale, tukarudisha fadhila kidogo ya kila ambacho ametuchangia na ile ukaribu wetu na yeye.
kuna photographer na videographer. Taanza na videographer kwa sababu swali lake ni rahisi kidogo. Photographer ni gumu kwa sababu lina story ndefu. Videographer of course na historia naye kubwa sana, anaitwa Sid Entertainment. Huyu bwana kwanza wakati tu anaingia mjini tulibonde, tukawa marafiki sana, yani tulikuwa tunashindana hata kuedit videos. Unaona? Leo asubuhi mtu halali nini anakuja kumuonyesha mwenzie jinsi alivyovimba usiku kushoot video fulani au kuedit video fulani. So niliona, afu ni rafiki yangu sana, siku nyingi hatujawahi kukwaruzana, hatujawahi kufanya lolote, yani zaidi ni mema tu yanaendelea. So tuliona ile bondi ya urafiki tukihamisha kwenye kazi inakuwa nzuri zaidi. Alafu pia of course hana competition mjini. Hana competition mjini. Unaona wasanii wengi wanakuja, kina Rayvanny, wanakuja kina Harmonize, wanakuja kina Lava Lava, na wote wakubwa Tanzania wakija. Nani anachaguliwa kushuti vitu kama hivyo? Of course ni Sid Entertainment. So he's the best in town. So niliona haina haja ya kuzunguka sana. And of course nilimpigia miezi miwili kabla au mitatu, kwa sababu nilihofia atakuwa booked alafu itabidi ni postpone tarehe ya harusi yangu kwa ajili tu ya kumkosa. So niliona yeah, Sid namba moja. Perfect. Na nilivyomletea waifu hakupinga, alisema yeye kwa kweli huyu anafaa. Novice bwana, niliingia kwenye profile yake ya Instagram, nilikuta ana pictures zisizozidi 12. So kwa sisi ambao pia tumejaribu hii issue ya picha, tunaelewa mpiga picha siku zote ni mtu anayeuza kazi yake. Ukikuta mpiga picha ana picha 12, na maana ni mpiga picha mpya ambaye ndo ameanza. Ila huwezi amini, nilivutiwa na baadhi ya picha zake. Kuna picha moja alipiga kama raindrops hivi zinashuka wakati wa mvua, kama binti mmoja ameshika umbrella afu raindrops zile zinashuka. Yule binti akawa kama hajamfocus sana, yuko nyuma kwenye background afu zile kafocus raindrops zile. Afu kuna picha moja alipiga kama mtu yuko nyuma maua, yale maua yakawa kama yako faint hivi, amefocus kwa mtu. Unajua zile idea zinahitaji uumize kichwa kidogo. Nikaona ya huyu ni mpiga picha mpya, lakini ana ideas ambazo nikizitumia zinaweza zikanipa kitu ambacho mimi tafurahi. Unaona? Nikampelekea of course wife hapa, nikamuonyesha baadhi ya picha ambazo jamaa amepiga. Nikamwambia angalia kama huyu ni mweupe, ameweza kumedit vizuri. So nahisi na wewe itakuwa nzuri tu. Tumwamini. And of course nilitafuta namba yake. Baada ya kupata namba yake, nilimpigia akaja straight. Sijawahi kumuona, sijawahi kuongea naye chochote. Nilimpa advance almost robo tatu ya hela ambayo alikuwa ananidai. Kwa hiyo yeah, novice niliona ni best. Na nadhani mpaka sasa hivi nasumbuliwa sana kwa sababu ya shughuli aliyokuwa anaifanya. Ile shughuli ya sarakasi nini, kulala chini ya magari mitaroni nini, ili mradi tu apate zile best shot.
ukumbi unaitwa Mama Hakunaga Tented Hall. Tumeona wengi wanapenda kufanya ukumbi ukiwa ndani ya jumba, yani kama hall fulani lakini la jumba. Sisi tulitaka kama iwe tents fulani. Unajua uzuri wa tents, hasa zikiwa nyeupe, zinaleta mwanga mzuri wa picha kwenye effects zile. So tuliona tufanye kwenye swala la amini ukumbi wa tent, kwa sababu mwanzo kabisa tulikuwa tunawaza kuhusu open space, lakini shida ya mji wetu una limiti nyingi. Yani hatuna kitu kama hicho, kwamba open space ambayo unaweza ina garden nzuri labda ukaweka tents. So tukaamua kufanya kwa Mama Hakunaga. Huyo huyo Mama Hakunaga, kwa sababu anadili na ukimpa ishu ya ukumbi, anadili na mapambo, ndio sheria ya ule ukumbi. So hatukutaka kumlimiti sana, kwa sababu unajua mtu chake bwana. Mtu akiwa na chake anajua jinsi ya kukitengeneza vizuri. Japo pia inawezekana kuna wengine walikuwa wanahitaji, ila kwa ajili ya hiyo sheria tuliona anyways tukimpa, nadhani kwa kuwa kuna kamati ambayo inaweza kusimamia hilo, tumwache afanye hilo. Kuhusu chakula, kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Rafaeli Charamila, na dishes zake anajiita kulingana na chakula, anajiita Raf Kitchen. Yule jamaa bwana, tuliamua kukubaliana tufanye kitu tofauti, kwa sababu kwanza mimi ni mwana kikundi kwenye, ni moja ya watu ambao wako kwenye hiyo sehemu ya chakula, kwa sababu ni kama kikundi. Mimi ni mtafuta masoko. Kwa hiyo tuliona kwa nini tuende mbali, wakati kitu ni cha kwetu, tunaweza tukakifanya vizuri na ni cha kwetu. Tulipata competition ya watu wengi sana, lakini tukafikiria wengi wamekuwa wakipika chakula kinanuka moshi, wengine wanalalamika wali haujaiva na nini. Of course tulitaka tufanye kitu tofauti, japokuwa budget ya chakula ilikuwa kubwa kidogo, lakini tulisimamia tuonyeshe tofauti. Nadhani mwenyewe uliona dishes zilikuwa za kutosha. Karibia dishes kama karibia 25-30, kulikuwa na mboga mboga ambazo na vyakula ambavyo mtu yoyote anaweza kula, awe ambaye anafanya diet, mtu wa kisukari, mtu wa nini, yani kila kitu. Nadhani nje pale mlipokelewa na starter ya supu ya boga, kitu ambacho mtu ukimwambia kuna supu ya boga hawezi kuelewa, lakini kila mtu alitesti anauliza ni kitu gani. So unaweza ukaona tulifanya kitu tofauti. Sijamtaja ile keki ilikuwa na flavors zaidi ya 5 kama sikosei. Kulikuwa kuna caramel, kulikuwa kuna flavor ya chocolate, kulikuwa kuna flavor ya lemon, I think kulikuwa kuna flavor nyingi kama 5 hivi. And huwezi amini, ile keki nilipewa kama zawadi, kwa sababu siwezi kusema nililipa, kwa ajili ya ukaribu wangu na huyo mtu aliyenitengenezea keki. Nilipewa kama zawadi. Mimi nilideal kwenye material tu. Kila kitu yeye alifanya kama zawadi kwangu. Kwa sababu ya ukaribu wetu, tumekuwa family friend, tumeshiriki vitu vingi. Tushawekwa jela pamoja. Mimi na huyo jamaa tushawekwa selo pamoja kutokana na matatizo ya utafutaji na nini. Kwa hiyo bondi yetu ni mbali sana. Tulianza kufanya biashara pamoja kipindi nauza simu. Tukaelewana mpaka tukafikia kuwekwa jela na nini. Kwa hiyo tumepitia mengi, so tumekuwa kama ndugu. Ni huyo huyo aliyepika chakula, Rafaeli Charamila,
aliniambia bwana wewe ni ndugu yangu tumetoka mbali, naomba toa hela material tu, mimi keki nitatengeneza. So ile hela nyingine iliyozidi alinipa kama zawadi. Kwanza kitu ambacho wafahamu, wasije wakaona naongea sana, mke wangu mimi sio muongeaji kabisa. Sawa. Na ni mtu wa mjanja usoni, lakini kuswala la kuongea ye ni kucheka tu. Mimi ni muongeaji sana, lakini ikifika sehemu ambapo kuna crowd ya watu mimi na aibu sana. Kwa historia nimewahi kuwa social, amini kiranja wa michezo kwenye secondary hizi, lakini kiukweli kwenye kusocialize na watu mimi ni very friendly, lakini kwenye swala la crowd yani ilikuwa inanitisha sana. Yani ile kukaa uanze kuingia ukumbini, unajua kanisani ilikuwa sio tatizo, ila ukumbini unachezaje? Uwezi amini ni sound steps zote za kucheza. Ila baada ya kuingia na kufika pale kwenye stage sasa ambapo nilipokelewa na wale wadhamini wangu, uwezi amini niligain confidence, nikaanza kucheza na nini, nikaona ya ni siku yangu, kwa nini naingia kinyonge. Alafu pia nilikuwa na kitu kimoja ambacho kilikuwa kinaniumiza sana kichwa. Labda kwa wageni walikuwa baadhi walikuwa nafahamu, baadhi walikuwa wafahamu, wiki moja kabla au wiki mbili mamangu alikuwa mgonjwa. Niliwahi kuugua kansa. So ile kansa wakati natibiwa Nairobi ilimpa mawazo, ikafanya moyo wake ukapanuka na akawa kama amejaa maji kwenye moyo. So wiki moja kabla ya ndoa, Jumanne nakumbuka, ambao Jumamosi yake natakiwa kuoa, alilazwa mkoani. Nduwezi amini kabla sijaenda hata saluni amini kufanyiwa scrub na nini, nilitoroka. Nilitoroka nikazima kabisa simu. Nikaenda hospitali kwa ajili ya kushughulikia, at least niongee na madaktari kama wanaweza kunielewa. Nimuiba at least muda wa kanisani na ukumbini tu waonekane, kwamba aone kijana wake amefanya nini. Kwa sababu ndoto ya mzazi yoyote ni kuona kijana wake akifikia lengo fulani katika maisha. Unaona? Kwa sababu tunasema binadamu tuna sherehe mbili au tatu. Tatu ya kuzaliwa, kuoa and then kufa, si ndio? So sikupenda amisi ya katikati, eh? Na wakati mimi ni kijana wake wa pekee, mamangu hakujaliwa mtoto mwingine yoyote zaidi yangu. So niliona ni moment kubwa sana kwake. Alafu siku mbili kabla alikuwa ananiambia ni postpone ya harusi. So nikaona nimeshalipa watu, nimeshafanya nini? Hebu nijaribu na mimi kutumia nguvu ambazo ninaziweza kibinadamu, na Mungu anisaidie kuhakikisha anakuepo kwenye situation kama hiyo ya furaha kwake. Ndoa yetu ilikuwa imepangwa ifungwe saa ngapi? Saa sita, ilikuwa mpango kufungwa saa sita. Lakini uwezi amini, kwa ile moment ya asubuhi ilibidi nimpigie mchungaji, nimuombe mchungaji, na uhakika wewe ni mtu wa Mungu, unaweza kufanya kitu kwenye sala. Ila mimi siwezi kufunga ndoa saa sita. Sikatai kuoa, nataka nifunge ndoa leo. Ila naomba niongeze masaa mawili mbele, ndoa yangu ifungwe saa nane, kwa sababu mama yangu yuko kitandani. At least niende hospitali. Nikajaribu kuongea na madaktari, hata ikiwezekana nilipe nesi kama ambulance vile inavyomchukua mgonjwa kumpeleka hospitali ya rufaa, aje hata kanisani na ukumbini na nesi ambaye ataangalia hali yake, at least ashuhudie ile moment. Kama unaona kipindi mama anaingia ukumbini, namuona mama wakati wa kumtambulisha, of course mimi ni mtu strong kidogo kudondosha chozi, lakini nilijizuia sana nisilie, lakini machozi yalikuja, unaona. So yani sikuamini, kwa sababu nilikuwa najua ingepita bila yeye kuwepo. So nashukuru Mungu madaktari wale walinielewa na condition, lakini kusema kweli kanisani walikataa. Walisema kutokana na condition yake hataweza kuja kanisani. Kuja kanisani na kuja ukumbini atachoka sana, ndio tungeweza hata kumpoteza. So walinishauri kwa kuwa hatumii oxygen, japo ana shida ya kupumua. So atumie ule muda wa ukumbini, at least akae masaa mawili matatu afu tumrudishe hospitali. Ndio maana unaona hata ratiba tulivuruga,
tukatanguliza kutambulisha kwanza. Baada ya kuingia tu tutambulishe, alafu ndo mambo mengine yaendelee. At least hata kama hali ingebadilika arudi hospitali aonekane mama alikuepo. Unaona? Kwenye moment kubwa ya kijana wake wa pekee. Moment niliyofurahia kwanza kabisa ni wakati tuko kanisani, ile tendo la kuvishana pete kwamba sasa mambo yamekuwa. Nilifurahi sana kwa sababu labda watu wengine hawafahamu kwa mwanamke bwana, mimi kipindi na umkansa ni mwanamke ambaye alistick na mimi, alikuwa ananiosha, nilikuwa siwezi kufanya chochote, siwezi hata wakati wa kujisaidia kujiosha, hakuwahi kusikia kinyaa na mimi, unaona. So niliona ya kuna wanawake wengi wazuri labda hata zaidi yake, lakini ana ule uzuri wa ndani ya moyo. And niliangalia pia, nilimwachia mtoto akiwa anasoma English medium wakati naumwa niko Kenya mwaka mzima karibia na kitu. Hapa katikati sijafanya kazi almost miaka mitatu, niko kitandani, lakini biashara zinasonga. So kwa wakati huu kuona kupata mwanamke wa staili hiyo kwenye ulimwengu wetu wa masista dua ambao wanataka uwaletee kila kitu ndani, akae ashinde Instagram na nini, ni ngumu sana kupata. So niliona hakuna zawadi yoyote ambayo inaweza ikamfaa kama kufunga naye ndoa kuwa naye kwenye maisha, kwa sababu niliona ni life partner ambaye anaweza kanifaa. Alafu pia kama watu hawajui, mimi huyu mwanamke nimekuwa naye zaidi ya miaka 12. Tangia yani hatuna kazi. Tumehaso yani kutoka hatuna kitu mpaka sasa hivi. Sawa, kuna katikati hapa kuna vitu vilitokea vingi tu, ni moja ya safari za binadamu kwenye mapenzi. Hakuna hata wanakuambia glasses wakati wa kuzitoa ukiwa umezishika na mkono mmoja lazima zitagongana, unaona. So tunashukuru Mungu tumefikia mwafaka mpaka leo tuko pamoja. Ya inshallah. Mwanamke wangu mimi sijawahi kumuona anacheza kiukweli yani. Alafu sasa mimi mwenyewe nilikuwa namuuliza, mama utaweza kucheza kweli eh? Utaweza kweli? Anambia mimi nacheza eh, mimi nitacheza kweli. Anambia ndugu yangu sijawahi kukuona unacheza. Cheza kweli? Anambia mimi nitacheza. Sasa hiyo yani nilikuwa na wishi kuona kwamba inakuwaje, atacheza kweli au itakuwa yani labda gari, kwa sababu ana aibu afu na mimi na aibu. Kwa hiyo ile baada ya kuingia pale nikaona anacheza na nini, na mimi nikaanza ku gain confidence. Sasa tukawa tule tunaenda na nini, naona anafurahi na mimi nikaanza kucheka. Sasa tukawa tule, lakini kucheka kwangu ni kwamba nacheka, ah kumbe anajua kucheza, siwache tuendelee kucheza, unaona. Kwa hiyo ile ilikuwa fun kwa kweli, ilikuwa fun. Alafu nikaona jinsi crowd ile inavotana na nini kutupokea, kama uliona kuna momenti moja walinibeba juu akawa ananirusha na nini. Kwa hiyo it was fun. Kuna ile videographer wangu alipokuwa anakimbia gari ku overtake magari mengine ili apate best shot, au photographer anapozama chini ya uvungu wa nini mamitaro nini anakimbia. Imagine, unajua unaona kabisa da watu nimewapa hela fulani, lakini mbona kama vile haitoshi vile kwa hizi purukushani na nini. Kwa hiyo unaona ni mtu anapenda, ana passion na kitu chake anachokifanya, unaona. So unaona kabisa nilifanya chaguo sahihi kuwachagua huyu na huyu. Kwa hiyo ile inampa, unajua, bwana harusi confidence kwamba hata kama kuna kitu kinatokea labda kinaharibika, unajua haya ni matatizo ya kibinadamu, lakini sio ile mtu kuanzia mwanzo mwisho unaona ajishughulishi afa anakuja kukuambia kitu fulani kimeharibika, unajua kabisa huyu alikusudia makusudi, unaona. Mimi napenda kuwashukuru wazazi, kamati, ndugu waalikwa kwa kufanya harusi kuwa bora, mtu wangu wa saluni, ndugu yangu aliyeweza kuni designia amini suti na mavazi yangu yote kwa ujumla, bila kumsahau ndugu yangu aliyeweza kushoot pamoja na still picture, ndugu yangu yule mzee wa sarakasi, watu waliowezesha kuhusu mambo yote ya kamati yaende sawa, usafiri
ndugu yangu alipambana sana, vinywaji, watu walilewa sana nakumbuka, chakula, keki, kila kitu kilikuwa poa. Harusi yetu ni bora. Kutoka Siri Entertainment Video Channel, tumetoka kufanya video ya harusi na still pictures kali kabisa za mshikaji wetu, ndugu yetu wa ubani kabisa. Hapa namzungumzia Martin pamoja na Emiliana. Harusi yao ilikuwa nzuri sana. Imefanyika kwa Mama Kunaga Hall. Sisi tumefanya video na still pictures. Kama ambavyo unaona, jioni ya leo tulikuwa tuko hapa Good Life Hotel, sehemu ambapo wamekuja kupata mapumziko pamoja na lunch nzuri ambao wametukaribisha. Tulikuwa tunafanya after wedding, kwa maana kwamba walikuwa wanaongelea jinsi ambavyo harusi yao ilikuwa, momenti za furaha, momenti za huzuni ambazo walizipitia katika sherehe hii nzuri. Na tunamshukuru Mungu, kila kitu kilienda sawa na tumemaliza sherehe yao vizuri. Leo tulikuwa tunafanya after wedding na wenyewe imeisha salama. Bas, kwa kazi nzuri za video, still pictures, wasiliana nasi ili tuweze kuipendezesha harusi yako na wewe harusi yako iwe bora. Pamoja na shughuli zingine za kijamii, events mbalimbali kama birthday parties, sherehe yoyote, sisi tuko hapo kwa ajili ya kufreeze momenti zako. Karibu sana kwa kazi nzuri kutoka kwa Seed Entertainment Videos, still pictures na mziki mzuri. Kazi ni kwenu.